بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimuendee kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya kiyama, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nasi pamoja na wazazi wetu na wake zetu na watoto zetu kuwa miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Islam, leo kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbushana kuhusiana na al-imanu bir-rusul, kuamini mitume. Ndugu zangu katika imani, mitume ni watu gani? Mitume ni malaika, mitume ni majini, mitume ni wanyama. Kwa katika kipindi hiki, ndugu zangu katika imani, dakika hizi chache tutakumbushana kuhusiana na al-imanu bir-rusul, namna ya kuamini mitume wa Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, man humur rusul, mitume ni watu gani? Mitume ni aina gani ya viumbe? Mitume, ndugu zangu katika imani, qaumun hum qaumun ikhtarahum Allah ta'ala. Mitume ni viumbe walioteuliwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Liyakunu wasita bainahu wa baina khalqi, ili hawa mitume walioteuliwa na Allah tabaraka wa taala wawe ni wasita, wawe ni wakati kwa kati, kati ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala na kati ya viumbe. Pale anapotaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala sheria fulani ifanyike duniani, Allah subhanahu wa ta'ala anawasiliana na mitume miongoni mwa malaika ambaye ni Jibril alayhi salam, na Jibril anateremsha ule ujumbe aliyopewa na Allah tabaraka wa ta'ala kwa mtume wa kibinadamu aliyeteuliwa na Allah tabaraka wa ta'ala, ili viumbe wafuate ile sheria. Kwa hiyo mitume, ndugu zangu katika imani, ni wakati, wapo katikati kwa ajili ya kufikisha sheria Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wa Allah tabaraka wa ta'ala. Mitume, ndugu zangu katika imani, kazi yao ni kufanya iblagh shar'ihi, wanafikisha sheria ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa ma yajibu alaihim lillah, na yale mambo ambayo yanapaswa afanyiwe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mitume kazi yao ni kuambia watu kwamba jambo fulani anastahiki Mwenyezi Mungu afanyiwe ibada, mfano ya swala anastahiki aabudiwe Mwenyezi Mungu peke yake, kuchinja mtu achinje kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda hiji ya mtu aende kufanya ibada ya hija kwa ajili ya Allah tabarak wa ta'ala, na sio kwa ajili ya kiumbe. Ibada usiifanyi kwa ajili ya kiumbe. Kwa hiyo mitume, ndugu zangu katika imani, wanaamrisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala wanawaambia viumbe, na yale ambayo ameyakataza Mwenyezi Mungu tabaraka wa ta'ala, ikiwemo shirki na mfano wa shirki, mitume wanafikisha. Ndugu zangu katika imani, kutokana na ule wahyi ambao wamepewa, wameteremshiwa. Wa awwalu rusul Nuhu alayhi salam, wa akhiruhum Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mtume wa kwanza ni Nabiullahi Nuhu alayhi salam.
katika ma'arusul watume waliotumwa na Mwenyezi Mungu tabarak wa taala, wa kwanza ni Nabiullahi Nuhu alayhi salam, na nabii wa mwisho au mtume wa mwisho ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika surati al-Ahzab kwenye aya 40 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad kwamba ni baba wa yeyote katika vijana wenu. Hapana, walakin rasulullah, lakini huyo Muhammadi ni mtume wa Allah tabarak wa taala, wa khataman nabiyyin, na ndio wa mwisho wa manabii. Kwa yeyote atakayetokea zama tulizonazo akasema ya kwamba mimi ni nabii, tufahamu ya kwamba ni muongo, ni mrongo. Katika hadithi amesema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ana akhirul anbiya'i wala nabiyya ba'di, mimi ndio wa mwisho wa mitume na hakuna mtume atakayekuja baada yangu. Na akaacha anatoa angalizo akasema ya kwamba watakuja kutokea baada yangu wanaodai utume, kadhabun, warongo 30, kila mmoja atasema yeye ni mtume. Kwa hiyo wa mwisho, ndugu zangu katika imani, ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Vile vile, ndugu zangu katika imani, warusul basharu makhluqun, mitume ni viumbe tena wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, makhluqun, wameumbwa. Laisa lahu min khaswaisi rububiyya wal uluhiyya shay, mitume ndugu zangu katika imani hawana chochote katika mambo ya uungu, kwamba mitume wana sifa ya uungu hamna hata kidogo, chembe hamna katika mambo yanayomhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume wahusiki katika yale matendo, vile vitu ambavyo Allah anafanya katika kuumba, katika kuhuisha, katika kutoa riziki, katika kuondoa maradhi. Mitume hawana uhusiano na haya mambo hata kidogo, haya ni mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na angalia baadhi ya watu, ndugu zangu katika imani, wanavyomsifu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanampa sifa za ajabu, sifa za uungu, ndugu zangu katika imani. Lakini hilo amelikanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-A'raf katika aya 188 ya kwamba qul la amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma sha'a Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su' in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Qul, sema ewe Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, watangazie ulimwengu mzima ya kwamba la amliku li nafsi nafa wala dhara, mimi mwenyewe mtume similiki chochote kutokana na nafsi yangu chenye madhara wala chenye manufaa, sina uwezo kumiliki illa an yasha Allah, isipokuwa yale aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kujua kwamba hiki ni kibaya unajiepusha nacho, hiki ni kizuri unakifanya. Lakini kujua kwamba siku fulani nitafikwa na matatizo fulani, alikuwa hajui mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema ya kwamba walau kuntu a'lamul ghaiba, ananukuu kauli ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba laiti ningelikuwa najua mambo ya ghaibu mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lastakthartu min alkhairi, ningezidisha kufanya mambo ya khairi. Wama masani yasu, na wala nisingelifikwa na matatizo. Kwa sababu unajua kwamba kesho saa fulani muda fulani utafikwa na balaa fulani, utafikwa na tatizo fulani, unajiepusha na jambo hilo.
lakini kwa sababu haujui, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaibu, akafikwa na madhara ndugu zangu katika imani. Katika vita vya Uhud Mtume sallallahu alaihi wasallam kusira rubaiyatuhu, meno yake manne yametolewa na makafiri, yamevunjwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Alivunjwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, chuma kiliingia sehemu hii ya mbele, damu zinavuja. Laiti kama angelikuwa najua kama atafikwa na madhara, asingelikwenda katika vita vya Uhud. Lakini kwa sababu ni mambo ambayo yanamhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maana alifikwa na matatizo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In ana illa nadhiru wa bashiru liqaumi yu'minun. Kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kuwafikishia watu mambo ya khairi, watu wafanye, mambo mabaya wajiepushe nayo. Ndugu zangu katika imani, kuamini mitume kuna mambo manne. Jambo la kwanza, kufahamu ya kwamba utume waliopewa ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yeyote bin Adam wa aina yoyote atakayemkanusha nabii mmoja, mtume mmoja katika mitume waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukumu yake amewakanusha manabii wote. Na ndio naona ndugu zangu katika imani, wale ambao si Waislamu wa Kristo wanamkanusha mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kitendo cha kumkanusha mtume sallallahu alayhi wasallam, nao wanaisabika wamemkanusha nabii Isa alayhi salam ambaye ni Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu nabii Isa alayhi salam aliacha na mtabiri mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaacha anawaambia kwamba ya bani Israil, katika surati Saf, ya bani Israil inni rasulullahi ilaikum, enyi wana wa Israil, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nimetumwa na Allah kwenu, nakwambieni mambo ambayo Allah amenituma, nakufikishieni mambo ya haki. Lakini mfahamu ya kwamba kuna nabii atakuja, nabii wa mwisho atakuja, ismuhu Ahmad, jina lake ni Ahmad. Na baadhi ya watu makadiani, ndugu zangu katika imani, kwenye hii aya wanasema ya kwamba Ahmad aliyekusudiwa ni Mirza Ghulamu Ahmad. Wallahi akili mbovu ndugu zangu katika imani. Katika majina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba li khamsa tu asma, mimi ninayo majina matano. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana majina matano, anaitwa, anasema ana Muhammad wa ana Ahmad. Yeye anaye katika majina yake anaitwa Muhammad, anaitwa Ahmad, anaitwa Thaqib, anaitwa Al-Hashir, anaitwa Al-Muqaffi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo Ahmad aliyekusudiwa katika aya ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio Mirza Ghulam Ahmad. Kwa hiyo Nabiullah Isa alaihi salam aliacha na mtabiri mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuamini ya kwamba utume umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na yeyote atakayemkanusha mtume mmoja, hukumu yake imewakanusha mitume wote. Jambo la pili katika kuamini mitume, ndugu zangu katika imani, ni kwamba tunawaamini wale mitume ambao majina yao tunayajua, na wale ambao hatuyajui majina yao tunaamini kama ilivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayka wa kallama Allah Musa taklima. Allah anamwambia mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna mitume ambao tumekutajia majina, kuna wengine hatukutaja, kuna mitume ambao tumekwambia habari zao, kuna wengine tukukwambia habari zao na majina yao. Kwa wale ambao tunawajua tunawaamini, tuna Nabiullah Nuhu, Ibrahima, Daudi, Suleimani, Haruna, Yusufu, Musa, Zakaria, Yahya, wote tunawaamini.
na waliotajwa katika Qur'ani kama inavyojulikana ni manabii 15, majina yao manabii 25 waliotajwa katika Qur'ani. Jambo la tatu, ndugu zangu katika imani, tunakubali na kusadikisha yale yote ambao manabii na mitume wametuambia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile jambo la nne ni kwamba kuifanyia kazi sheria ambayo mitume walitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama tunafuata sheria yake aliyoagizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndugu zangu katika imani ilikuwa ni al-imanu birrusul, kuamini mitume. Kwa haya machache tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe imani ya kuamini mitume wote bila kubagua wala kuchagua. Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.